inajikunja kama ina roll. Inaangalia na chini ile ku roll tu ya kawaida, hiyo inaitwa leaf roll. Kuna zingine utapata inajikunja ikiangalia na juu. Ni mmea tu mmoja, lakini unaweza pata hizo symptoms kwa mmea mmoja. Kuna ile inajikunja ikiangalia na hii ni mzuri. Acha ningoe tu. Naona kama hapa, kama hizi mbili zinajikunja zikiangalia juu. So ikijiangalia na juu, hizo zote ni effects za ugonjwa wa virus. So yield nazo, hizo roots pia zinaweza kuwa yield inakuwa reduced. Sasa sasa kuna mtu kuna swali hapa. Ni nani nakumbuka kama hii tulisema inaitwaje? Leaf spot. Leaf spot. Sivyo? Utaona si unaona hii iko na tofauti na hayo magonjwa ya mengine ya virus. Ukiangalia tawi utaona liko na zinaitwa hizo spots. Na ukiangalia hiyo spot utaona kwamba inabadilisha rangi. Sivyo? Utaona tawi linaanza kufa hapo kwa kwenye sehemu hiyo ya spot. Tawi linaanza kauka. Sivyo? Then kisha huo ugonjwa tena ukianza utaona kwamba tawi lenyewe linapoteza rangi. Linaonekana ni kama linazeeka, lina tunasemaje yellowing, sivyo? Hiyo ina blight, yani kwamba inapoteza rangi na tena sio kijani kibichi, na kutoka kijani kibichi kwenda manjano, sivyo? So hiyo ndio tunaita leaf spot. Sawa sawa. Ugonjwa ambao ni cassava bacterial blight, kwa katika maabara ama katika lab tunaweza kuextract. Tuliona venye nilionyesha map. Nikasema kuna mahali kulikuwa na ugonjwa na kuna mahali hakukuwa na ugonjwa, sivyo? So kama huu ugonjwa sasa, kama ukitoa tawi hivi kisha unaponda, sivyo? Ukishaponda unaonda media. Sivyo? Alafu utachukua maji yake kidogo tu na unaweka hivi kwa media. Kisha utafunika, alafu unaweka kwa incubator for 18 hours. Utapata hiyo bakteria imemea. Sawa? Si ndio ile nilionyesha kwa picha? Hii imemea lakini haionekani vizuri kabisa kwa sababu imekaa muda zaidi ya wiki. Lakini ukiishika vizuri unaweza iona. Lakini sasa hii bakteria kwa hii level yenye iko, kuisambaza ni haraka sana. Kwa sababu this is now the real bacteria. Sio kama kwa plant ambao concentration iko kidogo. Kwa hii kama kwa huu mmea, unaona venye huu mmea unakaa msafi. Kiangalia vizuri huwezi jua kuna magonjwa. Lazima kuwa mwangalifu kabisa. Lakini wakati magonjwa yatakuwa mingi kabisa, kama infection imekuwa juu, utaona matawi yanaanza kuanguka. Utaona yanabadilisha rangi. Inakuwa ni kama water soaked, ni kama imeumizwa na iko na maji kidogo. Then baadaye mmea wote utapoteza matawi. Hiyo ambayo nilikuwa naita dieback. Kisha poteza matawi, hiyo ndio tunaita dieback. Lakini kuwa mwangalifu utaona inatoa maji kidogo kidogo. Hata juu utaona, sivyo? So hizi zinaitwa bacterial exudates. Huo mmea unatoa hii. Sasa kama haya maji ukiyachukua na uweke kwa plate kama hii ambayo iko na media, itamea haraka sana. Kumaanisha hiyo ni direct bacteria. Sawa sawa. Ukishaona hizo symptoms, unaenda unafanya sampling kwanza. Unachukua, for example, acha ni assume hii mmea iko young sana, droplets ndio zinaonekana, na unaona hizi ninizi kwa hapa pia. Sasa unaangalia, tuseme sasa hii tawi ndio ilikuwa gonjwa, nitaenda ni isolate, niichukue hivyo, alafu nitakuja nayo kwa hapa kwa mahabara. Sasa nikikuja nayo nitakata make sections kidogo, to sections nikata, nikikata fenye kuna symptoms. For example, acha nitumie hii kwa sababu hii ndio iko clear. Tunaona huku kwenye kuna hizi spots. Sasa nitakata hapo. Nitakata tu section tudogo. Unaona sasa kama hii. Na nimekata section yenye pia iko na inanionyesha symptoms, na at the same time kuna normal tissues. Sasa so itabidi nitakata kadhaa. I'll make several sections. So tuseme hizo zimetosha. Hizo nimekata sasa. Nitafanya kitu inaitwa surface sterilization. Nita surface sterilize ndio niweze kutoa. Unajua mmea kiwa huko nje hapa juu ya hii tawi, kuna contamination zingine tu, uchafu mwingine, kuna fungi zingine zenye maybe ama bacteria zingine zenye ziko hapa tu juu ya hii. But hii yenye ime affect hii crop iko ndani ya tawi.
So kitu ya kwanza nita serve sterilize na jik. Si unajua ile jik ya kawaida? Nita dilute tu kidogo. Nita make like between 1 to 2%. So nitaweka tu maji nitachanganya na maji nitengeneze like between 1 to 2%. Nikishafanya hivyo nitaweka hizi ndani. Nizi time for like 2 minutes. Sawa sawa? Tuko sawa hapo. Zikikaa hapo kwa hiyo jiki dakika mbili, nitazitoa nioshe ama ni rinse kwa maji yenye. Hiyo maji itakuwa sterile. So ndio nitaosha nitoa ile jiki ilikuwa kwa hizi zenye nilikatakata. Sawa sawa? Just to make sure that jiki yote imetoka. Sasa nikishamaliza ku rinse nitaweka kwa chupa kama hii. Hii chupa ndani yake kuna maji. Na hii maji ni distilled na iko sterile. So ni sterile distilled water. Sawa sawa. So nikiweka kwa maji nitazieka kwa maji. Sawa. Ukishaweka kwa maji hivyo unachukua hii nayo lazima ikuwe sterile. Iko sterilized. And then nita crush. Ama inaitangwa ku crush ama ku macerate. Ile kubonda bonda hivi. Sasa na bonda bonda ndio ile bakteria iko ndani ya hii tawi itoke iingie kwa hii maji. So nitabonda bonda kabisa mpaka nihakikishe hizo matawi zote zimebondeka vizuri. Nikisha bonda hivyo nitaiacha kwa dakika 15 ama 20. Sasa hizo 15 minutes zikiisha ndio nitachukua sasa niende. Kuna chakula ya bakteria inaitangwa Nutridega. Tunatumianga sana sana Nutridega ndio inatumika sana. Ni mingi lakini ile inatumika sana ni Nutridega. Ndio nitachukua nitaenda sasa ni streak ama ni pande ama ni grow hiyo bakteria yangu hapa. Nitachukua maji kadogo tu nikitumia wire loop nikuje niweke hapa. Alafu nifunge vizuri na niende niweke kwa incubator. After like 18 to 48 hours, hiyo bakteria itakuwa imemea. Bakteria inameanga haraka. Ikishamea sasa, kitu next ni kufanya identifications. Nijue hii bakteria ilikuwa gani. Kwa sababu kunaweza kuwa na bakteria mingi kwa hii mmea. So nitaenda niangalie, niweze kujua ni bakteria gani. Alafu sasa nikishajua ni bakteria gani, ndio sasa tutajua management yake. Vile hiyo disease itakuwa controlled na kwa manage. Zinaitwa kufu. Hizo za kufu. Ukisha procedure ni hiyo, ukisha service sterilize za kufu atuta bonda boda. Hizo tukisha service rice tutazichukua tu tuziweke kwa chakula yake hivyo. Alafu tuziache zimee zenyewe. Hizo zinameanga pole pole. Hizo zinaweza chukua katikati ya 7 days to around 14 days. Ndio sasa itamea. Ikitoka hapo the next ni kuchukua slice unatengeneza unaangalia kwa microscope uone kama kuna kitu unaona. Ile ya kwanza tutaona uharibifu wa scales na pia hizo copy dogo. Hapa kwa hili sanduku nimeweka microscope kwa white flies. So scales tutaziona kwa mmea yenyewe. White flies tumeweka ndani ya box. Alafu hapa kwa microscopes ama hizi darubini tumeweka red spider mites. Ile rangi ya jani tunatarajia iwe green, jani kibichi ya. Lakini wakati mites wanavamia itaanza kukaa kama inabadilisha rangi yake. Kwa hivyo kulingana na hiyo huwa wanaduga wakikuta kama wana feed, alafu rangi inabadilika. So tutaona wadudu wenyewe tunaweka hapa, kuna hii na hii stage hapa. Kwa hivyo tunaweza kuwaona wadudu wote. Tunaona scales ziko kwa mimea, huwa zinajishikilia kwa mimea, hazitembei. Kwa hivyo mara nyingi hata uwezi jua kwamba kuna uharibifu unaendelea. Sasa hii ya kwanza hapa imekauka yote kuanzia juu mpaka chini. Hii nyingine ni vile tu imestahimili kidogo, lakini kama hakuna vile tutaweza kuzuia ama control wadudu wenyewe wa scales, na ndizo hizi zimejipanga hapa hivi kwa stems. Sasa mmea wenyewe utakauka pia. Tukija kwa hii pot dogo, huu mmea pia umekauka, ingawaje unaonekana pande ya chini umeanza kushoot tena vile inatokea hapa, lakini ukiangalia kuanzia pande hii mmea wenyewe umekauka. Kumaanisha kama hutaweza ku control mdudu wenyewe, basi hiyo mimea itaendelea kukauka. So tutakaribia hizi pots. So hii zaidi huwa zinajificha hapa kwa nodes. Hapo ndio zinaanzia. Hata hiyo milibaga ambayo hatujaiona zinajificha hapa kwa nodes. So ukitandaza pale unafanya
ministry yako unaendelea kuzisambaza. Anakunywa hiyo dawa anakufa. Sasa tunaita system. Hiyo ndio itasaidia huyu mtu. Lakini ukipiga ile ya kawaida hayo maji yatapita tu juu hivi na hawa wadudu hawatakufa. Si unaona imekaa kama iko kama sponge. Inapita tu. Tutaonyesha vile tunatengeneza hizi tissue cutter. Tissue cutter imegawanywa kwa sections tofauti. Kuna section ya media preparation. Tukimalizana na hiyo tutawaonyesha vile kuchukua hizo mimea zenye tunakuja kupanda hapa. And then kutoka hapo tutaenda sisi wenyewe tutafanya. Tutaingia huko ndani kwa zile groups zenye zimepangwa tuanze huko. So Livoi ataanza na media preparation. Tukiendelea na hiyo nyingine. Sawa. So nataka tujifunze kuhusu cassava tissue culture. Sawa. Jambo la kwanza ambalo linafaa kufahamu kwa nini tunafanya tissue culture. Sivyo? Jambo la kwanza muhimu ambalo inafanya tutumie teknolojia ya tissue culture ni kuongeza mbegu. Sawa. Ni kuongeza mbegu kwa haraka. Maana ukitumia teknolojia ya tissue culture utaongeza mbegu kwa haraka. Jambo la pili ni kupunguza magonjwa. Sawa. Kutumia teknolojia ya tissue culture unaweza kuona kama mmea uko mgonjwa kwa mapema na uweze kautoa ama uweze kautupilia mbali ili upande ile mimea ambayo ni safi. Na kutia pia kwa hii tissue culture technology unaweza pia kufanya ile ambayo inaitwa cleaning, ile kusafisha ile mbegu kuhakikisha kwamba iko safi kutoka kwa bakteria na pia kutoa virus. Sawa. So ni nini ambayo inafaa ya kwanza kabisa kama unataka kufanya tissue culture? Jambo la kwanza kabisa ni usafi. Sawa. Na kuzingatia usafi, lazima mikono yako iwe safi pale ambapo unafanya kazi, pakuwa pasafi na ile mimea ambayo pia unaitumia ikue uisafishe ikue safi. Maana isipokuwa safi italeta ile kitu ambayo inaitwa contamination. Sawa. Ile ambayo unapata badala mmea kumea unapata vitu zingine tofauti zinamea. Kutakuwa na kuvu, kutakuwa na pia bakteria. Fungi na bakteria itamea badala ya wewe kuona mmea wako unamea. Sawa. Sawa, acha tuanze. Ya kwanza ni inaitwa ile hatua ya kwanza kabisa ni kutengeneza media. Sawa. Ili kutengeneza media inafaa kuwe na nini? Kuna vile tutasema virutubishi ama ingredients. Kwa lab tunaziita reagents. Kwa Kiingereza tunaita reagents. Lakini kwa Kiswahili tutaita virutubishi ama tutaziitaje? Chakula, sivyo? Ili utengeneze ile ambayo inaitwa media. Sawa. Kitu ya kwanza lazima kuwe na hii inaitwa, tuko na hii hapa inaitwa agar. Inaitwa agar. Kazi yake ni nini? Inasaidia ile media ambayo unaonda iweze kushikana. Sawa. Then utakuwa na ingine inaitwa sucrose. Hii sucrose inatengeneza ile, inaipea ile nguvu. Sucrose ni sukari, ni sukari. So itapea ule mmea zile nutrients za kuweza kumea. Sawa. Kitu ya tatu lazima kuwe na hii inaitwa murashige and skug. MS. MS. Murashige and skug. So hii ndio chakula sasa imebeba vile nutrients zote. Hii sasa ndio ile iko na zile nutrients zote. Sawa. Na hii lazima ukiona bila hii hautaweza ule mmea wako hata uenda usiweze kumea. Sawa. So hizi ndio zile ambazo unaweka kwa media yako. Sawa. Na hizi zote zitawezesha ule mmea kuweza kuota ama kukua. Sawa. Ukisha kuwa na hizo, kitu ya pili ambayo unafaa ukue nayo ni maji. Sawa. Lazima ukue na maji safi. Tunasema sterile distilled water. Sawa. Ile maji ambayo imechungwa
na haina viini vyovyote, haina bakteria yoyote. Na hiyo maji ndio utachanganya. Tumesema lazima uzingatie ule usafi. Na mimi tukipata wakati tutaonyesha ile distiller ya kuchunga haya maji yakuwe masafi kabisa. Then una kile kitu kingine ambacho unahitaji, hii inaitwa ethanol. Sawa sawa. Kazi yake ni kusafisha. Sawa sawa. Kisha tuko na hii nyingine inaitwa sodium hypochlorite. Ni kama tile jiki ambayo tunatumia nyumbani. So hiyo utatumia kuosha, pia utatumia kuosha mimea yako. Sivyo? Then kama hii ukiona tumesema tuwezi tumia hii kama yote iko 99. Lazima u dilute, then uweke kwa chupa mzuri ili utumie kuosha mkono wako kwanza. Sivyo? Utumie kuosha mkono wako kwa msafi, na pia utatumia kuosha mimea yako. Sawa sawa. Haya, tunataka sasa tuone vile huwa tunaunda hiyo media, sivyo? Kitu ya kwanza, tuko hapo na weighing balance. Hiyo ndio itakuwezesha kupima hizi ambazo tumeonyesha, hivi virutubishi wakati unaunda media yako, sivyo? Then tuko na ile pale inaitwa pH meter. Hiyo ni ya tulisema inapima uchachu. Inapima uchachu, sivyo? Huu mmea wa mhogo uko na ile pH ambayo unafanya vizuri kabisa. So wakati unaunda media yako, kama pH yako imeenda chini, ikienda chini inamaanisha uchachu uko kali sana. Sivyo? Ikienda juu kabisa tunasema uchachu uko chini kabisa. Sawa? So lazima ikue ile pH mzuri ambayo ni 5.8. Sawa sawa. So hiyo pH ndio itawezesha huo mmea kumea. Kisha tuko na tuko pia na kile chombo kingine ambacho kwa Kiingereza kinaitwa hot plate. Lakini hiyo ni kama sufuria tu ya kuichemsha. Kama hauna hiyo nyumbani, unaweza tumia sufuria yako ya nyumbani. Ukishachanganya hizi utaipika tu kidogo, ukichanganya ili iweze kuchanganyika kabisa kabla uweke kwa ile mashine ambayo tutaonyesha inaitwa autoclave. Sawa sawa. So kisha dispenser utaweka kwa chupa kama hii. Unaona chupa kama hii tutaonyesha. Ukishaweka utafunika, then sasa ndio tutaziingiza kwa autoclave. Sawa sawa. Hapo kwa autoclave, hiyo mashine ni inaua kama kuna bakteria yote, inaua viini vyovyote ambavyo vinaweza kuwa kwa hiyo media. Ukishatoa hapo utafunika vizuri, alafu utaweka kwa hood. Tuko naye huko, tutaona. Sawa sawa. So acha ni karibishe pia Titus aeleze jinsi ukishatoa kwa shamba, vile unaitoa kwa shamba na vile unaiandaa ili ifike pale ambapo mwisho ambapo mmeona mkasema mmeona mhogo wa tissue culture. Sawa sawa. Acha Titus atuelekeze. Sawa sawa. Sasa unaenda kwa shamba, unatafuta, for example, kama unataka tajirika na ndio unataka kuja kufanyia hapa kwa lab ama ku multiply ama ku clean kama ilikuwa gonjwa, unaenda, ukienda pale unaangalia mmea yako, si unaona from the tip, una count, una hesabu like 3 to 4 knots kule kwa shamba. Sasa ama kwenye unachukua kwa greenhouse, unakata knots kama hizi. Ukikata hizo ndizo unakuja nazo hapa kwa lab yako. Sasa tunataka tuanze hiyo procedure ya kuzi clean ndio tukuje kuweka pale. So tunahesabu 3 ama 4 kutoka hapa. So kama hii tutahesabu 1 2 3. So hizi ndizo nitatumia. Hizi naweza kata nitupe ama pia naweza zitumia. But it's a preferred that we use zile 3 kuanzia pale. 3 4 kuanzia pale. So unatoa hizo majani, unakata tu vizuri, na hii wembe inakuwa stare. Kama uko na mmea mwingine, hii ni tajirika, ukienda kwa nyingine kama shibe, badilisha wembe, badilisha glass. Ndio usichanganye hizo. So kwa hapa nitakata hizo. Unaona hizo zile tumefanya? Sasa hizi ndizo tutatumia. Alafu hizi matawi kubwa kubwa nitazitoa. So nikishatoa hivyo, nitaweka kwa a clean media bottle. Wacha tuseme tu ni chupa ya kutengeneza chakula ya
ya hizi bacteria. Nitaweka ndani. Nikiweka hapo, hizi tutakata kwa groups. Hizi nimeweka hapa, tutakata tuweke hapo. So nikiweka hivyo, nitaweka maji yenye inaitangwa distilled water. Niweke maji hapa ndani, alafu niongeze drops moja ama mbili ya hii chemical inaitangwa Twin 20. Hii bottle. Hii inaitwa media bottle. Media bottle. Sasa sijui kwa Kiswahili tutaita aje. Sasa tukishaweka hapo, umeweka maji already, weka drops, one or two, one to two drops, usipitishe mingi ya hii ndani. Alafu sasa uchanganye vizuri na uipatie 20 minutes. Si tumeweka maji na Twin 20, inaitwa Twin 20. Kazi ya hii inafanya, ina soften the tissues na ina reduce the surface tension, inafanya iosheke vizuri na tissues zikuwe soft wakati unafanya kule, na ina